Hamjambo wapendwa wasikilizaji, ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya. Karibu katika awamu hii, awamu ya tatu na ya mwisho. Ambapo siku hii ya leo tunacheza wimbo za kikwaya. Ambaye ametufungulia awamu hii sio mwingine ila ni AIC Pipeline na wimbo ni Mwaliko. Hivi sasa ni saa 12 na dakika 22. Unaweza kuwatakia wawili watatu jioni njema. Unaweza kututumia ujumbe mfupi kwa 0784139243. Au live studio 0726132047.